Unastahili kupokea sifa na utukufu na heshima, maana matendo yako ni ajabu katika maisha yetu. Umetuisha na kutupenda kwa upendo upeo, na asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Ninakusihi kwa damu yako thamani, useme na mioyo yetu, useme na kanisa lako na watoto wako walioko hapa na wanaotusikia pote duniani. Neno lako ni amini na kweli, wala halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi. Tunanyamazisha kila roho za mpinga Kristo, maroho ya uasi, nguvu za giza, roho ya kuzimu na hekima zote za kichawi, tunazifunga kwa damu ya Yesu Kristo na kuzitupa nje. Utukufu wako utufunike na uwepo wako ajabu, na uso wako e Bwana uende pamoja nasi sasa na milele. Amen. Hebu inua mkono wako mpigie Mungu makofi mengi, na abudu pamoja nasi katika kurasa hii. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Tunaomba uwepo wako.
Amen, amen, and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa sana na kunyenyekea mbele za Mungu mtakatifu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya alfajiri hii ya leo, siku hii ambayo Mungu ameifanya katika maisha yetu. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Karibuni sana katika uwepo wa Mungu wetu na katika nyumba ya Bwana na katika ibada hii ya Morning Glory. Namshukuru Mungu sana alfajiri ya leo tena, siku hii ambayo Mungu ameifanya. Tuna nafasi na tuna neema ya kuwa na mchungaji kutoka Kongo, mchungaji Dennis Kalipi, ambaye pia amenena nasi jana katika ibada na amekuwa mnenaji pia wiki iliyopita. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Nipende kutumia fursa hii kumkaribisha katika ibada hii tena, lakini pia kuwakaribisha wote. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, halafu tumpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Leo ni siku ya 36 ya mfululizo wa siku 40 za maombi yetu, na ni wiki ya mwisho katika maombi yetu ya siku 40. Na tumemuona Mungu sana akilihudumia kanisa lake. Tumeuona uaminifu wake na nguvu yake ajabu katika siku hizi. Mungu akipenda, tutaadhimisha na kuhitimisha juma hili la maombi au siku 40 za maombi ya dunia nzima siku ya Ijumaa. Ijumaa hii tarehe 15 ibada itaanza saa 12 kamili jioni. Na narudia tena kusema ibada itaanza saa 12 kamili jioni, na tunahitimisha kwa ibada maalum ambayo pia itakuwa na sakramenti ya meza ya Bwana kwa wale wanaojiandaa. Lakini pia tutakuwa na sadaka maalum kabisa ambayo nakuomba uendelee kukaa kutafakari na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani ya mtu. Kwa hiyo ukisikia kile kinachosema na wewe ndani ya moyo wako katika utulivu, ulipokaa kwenye kiti, mchungaji Kalipi alizungumza hapa, unapokaa kwenye kiti ukaangalia mahali Mungu amekutoa, namna ambavyo yeye amekupitisha hata katika mwaka huu, Mungu amekupitisha katika mambo mengi unapotafakari. Lakini pia tuna simama sawa sawa na neno la Bwana kutoa sadaka ya amani, na utukufu wa Mungu kapate kutufunika. Kwa hivyo ninawakaribisha kujiandaa, kuwakaribisha watu wengine, marafiki na ndugu jamaa na wafanyakazi wenzetu. Siku ya Ijumaa tutakuwa na wachungaji zaidi ya 10 kutoka maeneo mbalimbali, na watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta wanaotumika chini ya Roho Mtakatifu. Takuwa na maombi ya kipekee sana, maombi ya aina yake. Kwa hiyo ninakuomba sana usikose kufika tarehe 15 siku ya Ijumaa, lakini kujiandaa na kuiombea hiyo siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawakaribisha sana ninyi mlioko hapa, wale wanaotusikia pote duniani, tuwe na nafasi ya kipekee. Leo nimesema tena ni siku ya 36 miongoni mwa siku 40, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu anatujalia. Kabla ya kuhubiri asubuhi ya leo, nina mgeni pia ambaye ni mwanafamilia. Ninaye mdogo wangu, tunanyang'anyana ziwa, yuko hapa. Naomba afike tu hapa mara moja tusalimie kwa haraka, muda wetu ni mfupi sana. Na huyu ni bwana harusi mtarajiwa. Nilitoa ushuhuda hapa siku zilizopita, huyu handsome boy eti aliugua kichaa. Yaani mtaweza kuamini jamani, shetani alivyo mbaya. Hebu mpigie Mungu wangu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Huyu ni mdogo wangu, nikitoka mimi anazaliwa yeye. Na hakuwahi kunywa pombe wala kuvuta sigara wala kuvuta bangi maisha yake. Hakuwahi wala kujua testi ya pombe ni kitu gani. Lakini alipata shida ya ukichaa akiwa mkubwa kabisa, ameshaanza na kazi zake. Alikuwa na duka dogo, supermarket kule Mwanza, na alipopata shida ya kibiashara
Hapo ndipo alipopata shida ya kichaa. Miaka saba. Saba. Amelazwa hospitali ya Muhimbili, psychiatric, mpaka akawa kiongozi wa vichaa. Akaorganize vichaa wenzake wakampiga. Mlimpiga daktari nesi? Wakampiga nesi wakaongoza na mgomo. Ya akawa leader wa kuongoza mgomo, wa kugoma kumeza dawa kule Muhimbili. Lakini tarehe 6 Januari ni ana harusi yake. Ni mzima, hajambo. Bwana amemrudishia furaha. Hebu mpigie tena Mungu makofi mengi ya shangwe. Kwa hiyo amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta shopping dogo ya harusi yake, na leo atashinda huko Kariakoo, na tarehe 6 Januari Mungu akipenda atafungiwa ndoa kwenye usharika wetu wa nyumbani kule Moshi. Na washukuru kwa maombi yenu. Na nilisimama hapa nikatoa ushuhuda, na ninamuona Mungu akitenda. Mungu akubariki sana dogo. Unaoa tu, usiogope. Makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Biblia inasema mtamshinda shetani kwa neno la Bwana na kwa ushuhuda. Ungempigia tena Mungu makofi mengi. Haleluya. Hebu naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Zaburi, ule mlango wa Zaburi ya 116. Zaburi mlango wa 116. Zaburi mlango wa 106, mstari wa 7 na 8. Zaburi ya 116 mstari wa 7 na 8. Zaburi ya 116 mstari wa 7 na 8. Na mimi nawatangulia kusoma Zaburi 106 mstari wa 7 na 8, nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia waseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Maana, naomba nirudie tena, Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako. Nukta. Ee nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Amen. Tutulie tuombe. Mungu wa rehema, Jehova Falme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Uhimidiwe kwa ajili ya wakati na majira haya tena ya siku nyingine unayotupa katika juma hili. Falme wa utukufu, ninakuomba na kukusihi, damu yako ya thamani inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uifunike ibada hii na nguvu yako ya ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya katika maisha yetu. Upende kusema na kila mtu katika ibada hii, na wote wanaokusikia na watakaokusikia pote duniani, useme nasi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Na tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, katika kuhitimisha maombi yetu ya juma hili, na tunapoelekea kuhitimisha siku ya tarehe 15 kwa maombi ya kipekee sana, ambayo pia tumesema tunaomba watoto wale ambao watakuwa likizo, ambao wanajitambua, tupate nafasi ya kuomba pamoja nao, lakini tupate nafasi ya kuwasogeza mbele za Mungu kwa sadaka. Tumezungumza mambo mengi, na katika kila juma tumekuwa na jambo la kusimamia, prayer point. Tumekuwa na prayer point katika kila juma,
na tumekuwa na mwendo wa kuliombea kwa wiki nzima, na wanenaji watumishi wa Mungu wamepokezana katika roho ya neema ya ajabu. Ni miongoni mwa mikutano ya maombi iliyofanikiwa sana, lakini maombi ambayo tumeshiriki dunia nzima. Katika kuhitimisha juma hili, tuna neno kuu katika Zaburi hii ya 116, huo mstari wa 7. E nafsi yangu urudi rahani mwako. E nafsi yangu urudi rahani mwako. E nafsi yangu urudi rahani mwako. Nimeomba sana. Nikamwambia Mungu, na useme na watu wako tunapohitimisha mkutano huu wa maombi juma hili. Mungu akaniambia, waambie watu wangu katika neno hili, E nafsi yangu rudi rahani mwako. Mwanzoni nilitangaza maombi haya si ya kuombea nchi, si ya kuombea kanisa, si ya kuombea sijui ni kijana unaombea ndoa, si wababa wanaombea wamama. Tulisema ni maombi binafsi ya kujiombea wewe mwenyewe. Tangu mwanzo tumevaa nguo za magunia, tumejipaka majivu, tumefunga, wengine kula chakula na kunywa, wengine kila mtu ametembea katika prayer discipline yake, namna ambavyo Roho Mtakatifu alimpa nafasi. Nilikuambia tena juzi, nilikutana na mama mmoja bingwa wa kujipara, anajipaka poda, lipstick, eye stick, dhahabu, pua, kila mahali. Nikakutana naye amenyoa na nywele zote. Kwanza sikumfahamu mpaka akajitambulisha. Nikamuuliza nini? Akaniambia nimevua mapambo yote mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ungempigia tena Mungu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Sasa Biblia ninayosoma inasema katika Zaburi ambayo tumesoma, E nafsi yangu rudi rahani mwako. E nafsi yangu rudi rahani mwako. Mabibi na mabwana, tunaposema E nafsi yangu rudi rahani mwako, ni neno la kinabii, na ujumbe huu ni wa kwako. Tuna nafasi katika juma hili ya kuziita nafsi zetu, ya kuita nafsi yako itoke mahali ambapo sipo ilipaswa kukaa, itoke mahali ambapo shetani alifungia, mazingira yalifungia, mabadiliko ya kimaisha yalifungia, mabadiliko ya kisiasa na maongozi yalifungia, mabadiliko ya hali ya nchi yalifungia, mabadiliko ya kawaida katika mazingira ya kijiografia yalifungia nafsi yako somewhere. Lazima irudi rahani mwake. E nafsi yangu rudi rahani mwako. Ni maneno ya kinabii individually, na ni maneno yenye nguvu katika deliverance, yenye nguvu ya ukombozi, ya kuita nafsi mahali ambapo inakaa si sawa. Kuna mazingira yanaweza kukupush out, ukatoka nje ya pale ulipokuwa. Rafiki tu mmoja anaweza akakutoa mahali ambapo hukufikiri kukaa. Wapo marafiki hapa, mapartners mmekutana nao na wamekupeleka porini vibaya mno. Wengine wamekushauri vibaya mpaka umeiacha ndoa yako. Wengine wamekushauri vibaya juu ya kuacha mpaka umeacha kazi. My God, my Lord. Sijui hata naweza kusema nini kwa muda huu mfupi mno kuzungumza juu ya jambo hili ambalo ni kubwa sana kuliko muda tulionao. Kuna vitu ambavyo vimekutoa kwenye reli, vimekutoa kwenye mpango, vimekutoa kwenye kusudi. Kuna mahali ambapo umeenda si sawa. Unapoiita nafsi yako irudi rahani mwake, lazima ufanye tathmini, lazima ufanye evaluation kama kuna any misbehaviors ambazo wewe mwenyewe ni source na umejinvolve katika dhambi na uasi. Unapoiambia, E nafsi yangu rudi rahani mwako, iondoe
kwenye hiyo dhambi, uondoke kwenye huo uasi, uondoke kwenye huo uzembe, uondoke kwenye huo ukorofi. Na wengine ukorofi umewafikisha mahali pabaya sana, korofi tu, na hata wakati mwingine unajiona ni fahari. Wengine mmeolewa lakini wakorofi, mpaka unamwambia mume wako, hata mama yangu anajua mimi hasira zangu zikipandaga, hata mama we ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kama mama yako anazijua ungekaa naye, lakini kama umeshaolewa uwe na adabu. Nakutana na mkorofi, na mchungaji mkorofi, wewe nikuambie bwana, hebu punga mkono wako pamoja nami. Wewe unakuja kutuambia wanaume wazima na ndevu zetu kwamba hata mama yako anajua una hasira? Are you serious? Lazima ufike mahali ujue kwa hakika ya kwamba ni nini kimenitoa kwenye raha yangu. Kama ni dhambi, kama ni ukorofi, kama ni shida, utoke hapo, ujirekebishe, ufanye evaluation katika maisha yako. Halafu nisaidie kumpigia Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Lakini mbali na dhambi na misbehavior za kawaida ambazo unaweza ukawa nazo, tunaposema nafsi yangu rudi rahani mwako, tunataka urudi rahani mwako originally, original, urudi kabisa. Lakini sio raha ya kumaintain. Kuna watu hapa mna madeni, yani mna madeni kabisa, na nafsi yako haina raha, lakini unajaribu kumaintain status. Na hakuna kitu kibaya duniani kama kumaintain status, never. Manake unapomaintain status kabisa, unajiona kabisa hauna uwezo wa jambo fulani, lakini kwa vile unataka kumaintain status bado unaenda kukopa. Ha? Ulikuwa unapumzikaga Christmas zote London, mwaka huu imebuma. Hivi tunaelewana sawa sawa? Usiende kukopa ili ukapumzike London, unaenda kukopa kwa nini? Watu wasije wakajua ya kwamba nimeshindwa. Are you crazy? Kuliko uende kukopa, njoo tumalizage Christmas hapa hapa. Tukimaliza ibada, wewe baki humu ndani ukiwa unaomba. Don't not maintain status. Usije ukafikiri ya kwamba unaweza uka maintain status unatembea. Na hakuna kitu kibaya kama ku maintain status. Nakwambia, usijaribu ku maintain. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda uwe realistic na uiambie nafsi yako, rudi rahani mwako katika maombi, sio katika kuigiza. Kuna watu wanaishi maisha ya kisanii, sijawahi kuona, sijawahi kuona. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa kile ninachozungumza hapa ya kwamba nafsi yangu rudi rahani mwako, unapoiambia nafsi yako irudi rahani mwake, si ku maintain status. Uwe realistic na uthubutu kusema uhalisia. Now nilikuwaga na mtaji wa milioni 700, nilikuwa na mtaji wa bilioni kadhaa. Sasa hivi mwenzako, nauli ya kwenda Moshi Christmas hii sina, tukubandike mkono. Haleluya. Lakini usijaribu ku maintain status. Na kuna wengine unafikiri ya kwamba mazingira ambayo yamebadilika kwenye maisha yako utayarudisha kwa kukopa kopa. Unakopa hapa, unakopa hapa. Sasa hivi hauna uwezo wa kujaza gari mafuta. Tafadhali ipaki hiyo gari, achana nayo, tembea. Manake haukuanzia kwenye gari, kuna mahali ambako Mungu alikukuta ukiwa unatembea nako. Lakini kuna mtu unakomana mikopo, uoni aibu kukopa pesa kuweka gari kwenye mafuta. Unaenda kukopa 1,050 kujaza gari kwenye mafuta, kujaza mafuta gari, mafuta kwenye gari ili utembee na gari, watu wakujue bado una maintain status. Kwa nini usingetembea na daladala? Kwa nini usingetembea na shilingi 500, 1,000 ya kwako kuliko ku maintain status? Na kuna watu, na ukitembea na hiyo gari na umekopa mafuta na wala sio ya kwako, na wala huna, bado huna amani, nafsi yako haina amani. Kwa nini? Unajaribu kufikiria kwamba mazingira haya na mficha fulani, na mficha fulani. Never
Njoo mbele za Bwana kwa machozi. Mwambie Mungu, ee nafsi yangu rudi rahani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpigie Jehova makofi mengi yanayoeleweka. Haleluya. Lakini si maisha hayo ambayo ninaongelea hapa. Nataka niseme kuna maisha mengine ambayo shetani anayatengeneza yasiokuwa ya kwako. Sio ya kwako kabisa. Sio ya kwako. Yametengenezwa. Rafiki yangu mmoja anafanya biashara pale Kariakoo, nafikiri ya spare parts za magari. Na alikuwa mwanzoni anafanya kazi vizuri sana. Sana. Fanya biashara, ananiambia hakuna kitu nilichokuwa nakifanya kwa mkono huu kisifanikiwe. Lakini ghafla nafsi yake ikafukuzwa katika raha yake. Pengine nitaongea na wewe vizuri jioni, utafahamu. Kuna wakati Nebukadreza alifukuzwa katika raha yake ya kifalme. Hapo mambo mengi yanayoweza kukuondoa kwenye raha yako nimesema. Lakini huyu jamaa akajikuta ghafla hayupo kwenye raha yake. Hafanyi biashara, hauzi, spare parts ziko hapo, ana marejesho benki, hana pesa za kurudisha, hakuna biashara inafanyika. Alikuwa anauza huko siku za nyuma mpaka milioni 7, milioni 10, 15 kwa siku. Sasa anauza mpaka shilingi 1030. 1030 anauza vibolt viwili, anarudi nyumbani. Anakaa hapo. Akanambia mchungaji, nikafika mahali maisha haya sikuwahi kuishi hata siku moja. Hayo akaja ofisini kwangu anahitaji maombi. Nikamwambia ni jambo moja tu. Nafsi yako. Ananiambia sijui ni kitu gani kimetoka. Nikamwambia nafsi yako imefukuzwa kwenye raha yake. Haupo kwenye raha yako. Haupo kwenye good time. Hauko mahali Mungu alikuumbia. Nafsi yako imefukuzwa kwenye raha yako. Mungu alikuja akaita nafsi ya Adam kwenye bustani ya Eden. Akamuita Adam, "Where are you, Adam?" Adam, uko wapi? Kwa nini? Nafsi yake iliondoka kwenye raha yake. Na nikamwambia kile ambacho kimetokea kwenye maisha yako, nafsi yako imefukuzwa kwenye raha yako. Akanambia nina mgogoro wa kufa mtu kwenye ndoa. Nina mgogoro kwa wafanyabiashara wenzangu. Nimeshindwa kueleweka. Nina matatizo. Nilikuwa nasafiri kila mwezi mara 3, mara 4, mara 5. Sasa nina miezi 9 sijawahi kusafiri kwenda Dubai kwenda kutafuta. Nikamwambia usiogope. Nafsi yako imefukuzwa kwenye raha yake. Lakini ahimidiwe Bwana. Maana kile tunachokifanya hapa ni kuita nafsi yako irudi kwenye raha yake. Yalikuwa ni maombi yasiyozidi dakika 2. Nikamwambia rudia pamoja nami. Iite nafsi yako. Sema nafsi yangu, nafsi yangu. Rudi rahani mwako, rudi rahani mwako. Baadaye nikamwombea. Nikamwambia nenda. Sikuwahi kuona kitu kama hicho. Haikufika saa 7 mchana ameshauza zaidi ya milioni 50. Ameuza siku zaidi ya milioni 50 siku hiyo hiyo moja. Baada ya hapo hakuwa tena mtu wa kawaida mpaka napohubiri hapa asubuhi ya leo. Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Pigie tena Mungu vigelegele vya shangwe. Acha nafsi yako irudi kwenye raha yake. Umetembea au umetembea nje ya raha yako. Nilikuwa nakutambulisha mdogo wangu hapa. Unamuona kabisa na familia yetu kama nilivyosema. Lakini hakuwahi kuvuta bangi wala kunywa pombe katika maisha yake. Alikuwa anafanya biashara. Tena alikuwa na supermarket nzuri tu huko Mwanza. Akapata shida ya kibiashara, pata msongo wa mawazo, akili hazikurudi tena. Akawa kichaa miaka 7 ya kutembea kwa mguu kutoka Moshi Marangu mpaka hapo kwenye Mtoami. Mtoami hapo kwa mguu. Akaja kuoga hapo mto kwa mguu. Tukafikiri nakufa, ameshakufa. Lakini hatukufanya maombi mengine, ni kuita nafsi yake irudi kwenye raha yake. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, acha Mungu airudishe nafsi yako kwenye raha yake. Pale ambapo shetani aliitoa, lazima irudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpigie Jehova makofi mengi ya shangwe. Acha nafsi yako itoke kwenye mashimo yasiyo na maji. Acha nafsi yako itoke kwenye laana. Acha nafsi yako itoke mahali ambapo adui ameiapisha. Hata kama uliapishwa kwenye miti mibichi au mikavu au kwenye majabali au kwenye mapango, nafsi yako acha irudi kwenye raha yake. Sijui kama kuna washindi hapa wanaonielewa wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Tunaita nafsi yako
irudi rahani mwake. Haijalishi kuna watu ambao wamekukosesha amani, wamekusema vibaya, wameishikilia nafsi yako na mafaili yako yamechafuliwa, nafsi yako itarudi rahani mwake. Na kuna watu wachache ambao watakuona kwa sababu walijua namna ambavyo ulikuwa unapita, watakuuliza hivi ni kitu gani kimetokea, waambie nafsi yangu imerudi rahani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wanaelewa sawa sawa. Ninasema nafsi yako irudi rahani mwake pale ambapo kiwango kile na cha kuzidi. Unajua kazi ya shetani ni kutoa nafsi zetu kwenye raha yetu. Adam alikuwa kwenye bustani ya Edeni kwenye raha yake. Shetani alikuwa na kumtoa hapo kwenye raha yake. Lakini Mungu alikuja akaita nafsi ya Adamu. Akamwambia, "Where are you Adam?" Adamu akasema, "Nimeisikia sauti yako nikaenda kujificha, maana ni uchi." Lakini shetani alimtoa Adamu kwenye raha yake. Mungu aliita nafsi ya Adamu tena kwa jina, "Where are you Adam?" Sijui kama nitapata nafasi. Lakini nataka nikwambie that statement, hiyo statement ya Jehova inayoita where are you Adam, haitamwacha mtu yoyote katika nyumba hii kwenye hasara wala kwenye mateso wala kwenye misiba. My God, hebu mpigie Jehova vigelegele, halafu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, nisaidie kuambia Adam uko wapi kwa jina la Yesu. Ni mbingu zinaiita nafsi. Hakuna mapepo yanayoweza kuzuia, hakuna dhambi inayoweza kuzuia. Nasikia kuitwa na sauti yake. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Where are you Adam? Adam uko wapi? Nakwambia ni sauti ambayo hata kama mapepo yalikushusha chini ya bahari yakafunga kisimati chako hapo, haitazuia sauti ya Jehova. Nasikia kuitwa. Wako wapi watu wanasema nasikia kuitwa, nasikia kuitwa? Hautabaki. Hata kama kuna wachawi walikutupa kwenye jangwa la Saudi Arabia, hata kama ulitupa kwenye jangwa la Arabuni ya kwamba utafirisika, utakuwa kama jangwa, Jehova anasimama kwenye madhabahu hii, anasema Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Ipo sauti ya Jehova. Nafsi yangu rudi rahani mwako. Wako wapi washindi hapa ambao wanampigia Jehova vigelegele vya shangwe? Piga tena. Haleluya. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa kutoka kwenye hasara asubuhi ya leo. Nasikia kuitwa kutoka kwenye magonjwa. Nasikia kuitwa kutoka kwenye misiba. Nasikia kuitwa. Nafsi yangu inasikia kuitwa kutoka kwenye hasara ambazo zimenilaza usiku kucha bila kulala usingizi. Nasikia kuitwa kutoka kwenye madeni. Nasikia kuitwa. Wako wapi watu wanaosema nasikia kuitwa asubuhi ya leo? Na mimi ninasema hautabakia pale. Kuna mahali watesi wangu waliniweka, wakafikiri wamenificha mbali kabisa, na wakafikiri wamenimaliza. Lakini sauti ya Jehova ilikuja, "Where are you mchungaji Kimaro?" Na mimi nikasema, "Bwana, niko hapa." Hawakuweza kunishikilia. Yeye aliyenitoa hatakutoa na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi. Hallelujah. Where are you Adam? Hilo neno lilimtoa Yesu mbinguni akaja kuvaa mwili duniani. Hilo neno lilimsababisha Yesu akafufu, akafa, akashuka mpaka kwa wafu, akafufuka. Hilo neno halitakuacha kwenye hasara, halitakuacha kwenye balaa, halitakuacha kwenye mikosi. Nasikia kuitwa na sauti yako. Simama, simama. We are going to pray, time is over. Nataka niombe pamoja nawe pale pale ulipo kwa maneno machache sana asubuhi ya leo. Lakini usikose kufika jioni, tutakwenda kujadili theologically juu ya wito huu. Nafsi yangu rudi rahani mwako. Mbingu
hazitaki ubaki mahali ambapo umepoteza. Some of you, baadhi yenu, may lose your position. Kuna mahali ambapo kwa kweli haupo. Kiwango chako cha kiupako, cha kimaombi, cha kifedha, cha kiuchumi, yani ulivyo na hapo ulipo, ni mashariki na magharibi, ni kifo na usingizi, havijawahi kulingana. Nafsi yako haiko pale. Maono uliokuwa nayo ya kuanzisha some project, wengine mmekuwa hapa mmekuwa na maono ya kuanzisha hospitali, ya kuanzisha mahali ulipo, na maono yako ni kifo na usingizi. Inua mkono wako juu, funga macho yako, nataka niombe pamoja nawe. Inua tu sauti yako, sauti ya kinabii. Narudia, sauti ya kinabii. Sema pamoja nami: Yehova Baba, katika jina la Yesu, umesema na moyo wangu, nami nimekusikia. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba rehema, unisamehe e Bwana, unitakase kwa damu ya Yesu, unioshe kwa damu yako ya thamani. Nami ninasimama hivi leo sawa sawa na neno lako. Ninaita nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, rudi rahani mwako. Nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninakuita hivi leo utoke kwenye majabali au mapango au mawe au magonjwa au kame au kaufu au fukara au mateso, pale ambapo umefichwa na nguvu za giza na dhambi na uasi. Nafsi yangu, rudi rahani mwako. Nafsi yangu, rudi rahani mwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa maneno machache asubuhi ya leo. Mwambie Mungu pale ambapo unafikiria kwamba nafsi yako imeondoka hapo, watoto wako wameondoka kwenye position yao, kuna mahali ambapo hawako sawa. Ile sauti iliyomuita Adamu kutoka kwenye dhambi na uasi, hiyo sauti, hiyo mamlaka ya kimbingu haitamwacha, haitakuacha. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya alfajiri ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewaangalia asubuhi na kulituma neno lako katikati yetu. Nami ninaachilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kae pamoja nasi e Bwana. Baba, angalia nafsi za watoto wako ambazo zimeshikiliwa au katika mapango au katika mawe au katika misiba au katika laana, kila aina ya maroho ya kuzimu, roho za uharibifu na laana. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, roho za mateso na huzuni, na ng'oa hayo mapando ya kipepo, roho za kichawi na laana, tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu inenayo mema, Baba, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Hata sasa tunasema wewe ni Mungu, tena ni Ebeneza. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Unaishi na miliki na kutawala, wewe ni Jehova. Baba, waangalie watoto wako hata sasa, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunasimama kwenye madhabahu hii, tunazirudisha nafsi za watu ambazo adui aliziba nafsi zao, zikafungiwa kwenye majabali, kwenye mapango, kwenye mawe, kwenye laana, mahali ambapo shetani alizificha. Acha hivi leo zikapate kuondolewa hapo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaomba e Bwana ukapate kuwabariki watoto wako asubuhi wanapoondoka kwenda kazini, damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwabariki. Usikubali dhabihu na sadaka hizi, uzitakase, uzitume zifanye kazi yako. Bariki na kazi ya mikono ya watoto wako tangu sasa na hata milele, amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi, uitwe heri, nafsi yako ikarudi rahani mwake. Bwana, arudishe na watu wa nyumbani kwako rahani mwake. Akupe amani ya nafsi yako, akufikishe kwenye kiwango cha neema ya Kristo.
akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen kwa makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na sasa ninakuomba uchukue sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana. Chukua sadaka yako nzuri kabisa asubuhi ya leo, ukimwambia Bwana, nafsi yangu rudi rahani mwako. Hakikisha umetoa sadaka, vikapu viko vingi vya kutolea sadaka. Nasikia kuitwa na sauti yako. Nasikia kuitwa na sauti yako. Sorry.